Hii ni BBC. Tuelekee sasa nchini Uingereza ambako taasisi ya nchi hiyo imeanzisha mpango kwa kuongeza idadi ya watafiti weusi wanaoendelea kitaaluma. Kila mwaka the Royal Society itatunuku idadi kubwa ya nafasi za masomo inayofahamika kama fellowship kwa wanasayansi watano weusi ili kuendeleza kitaaluma wanasayansi weusi walio katika ngazi za mwanzo za taaluma zao kujiendeleza katika kazi zao. Wanasayansi weusi wamekuwa na uwakilishi mdogo zaidi katika utafiti wakilinganishwa na watu wa asili nyingine. Hali hii imekuwa hata mbaya zaidi katika viwango vya juu. Rais wa Royal Society Professor Adrian Smith ameiambia BBC kwamba anatumai hii itasaidia kuzuia ukosefu wa vipaji katika sekta ya sayansi, hesabu na uhandisi katika kile kinachoitwa STEM. Tunahitaji vipaji vingi kadri iwezekanavyo kuendelea katika taaluma ya sayansi. Ninamaanisha kuwa masuala mapana ya kijamii kuhusiana na utofauti wa jamii. Lakini sisi si shirika linalotafuta maslahi ya kisiasa katika sekta ya sayansi. Kwa mtazamo wetu ni kuimarika kwa sayansi nchini Uingereza na kupotea kwa vipaji. Ni Profesa Smith, lakini je, hatua hii ina maana gani kwa wanasayansi weusi? Muda mfupi uliopita nimezungumza na Daktari Mwidimi Ndosi ambaye ni mtafiti mwanasayansi katika huduma za afya. Nafikiri ni hatua muhimu sana kwa wanasayansi weusi kwa sababu hii imekuwa ni tatizo kubwa kwa watafiti hasa weusi ambao hasa wamemaliza mafunzo yao kwa mfano PhD. Wengi wanabakia katika madaraja ya chini ili kuendelea, tatizo kubwa kwa watu weusi. Naongelea hapa Uingereza lakini nchi nyingi za Ulaya pia na Marekani. Kuendelea kitaaluma au career progression kwa wanasayansi au kwa watafiti ni ngumu sana kwa sababu vigezo vile vya kuendelea vinahitaji mambo matatu. Vinahitaji mtu aonyeshe uongozi, inahitaji mtu aonyeshe machapisho, inahitaji mtu alete chuo chake au nani fedha za utafiti. Sasa kupata machapisho weusi wanaweza kufanya sana, lakini kile kigezo kikubwa cha kupata fedha za utafiti huwesho ni kigumu, hasa kwa sababu nyingi, lakini pia sababu kubwa sana, kuna uwezekano mkubwa sana kwamba mifumo si rafiki kwa watu weusi. Na ni kwa nini labda somo hili si rafiki kwa watu weusi? Katika kupata fedha za utafiti unahitaji watu kukaa chini na unataka kuweka application, maombi yale ya mradi. Unaweza kuwa na mradi mzuri sana, lakini zaidi hapo pia unatakiwa uweke pia na maelezo yako wewe binafsi. Sasa kwenye vitu vingine katika mtaaluma, vitu kama machapisho, wakaida wale watu ambao wanaitwa reviewer, wale watu ambao wanaangalia ile yale maombi, hawajui ni nani ameapply. Kwa hiyo wanafanya ile judgment, wanafanya kulingana na project yenyewe. Inatakiwa pia wakufahamu na wewe, kwa hiyo wanajua kama umezaliwa wapi, umetokea wapi na jina lako wanalifahamu. Kwa hiyo hapo inaacha mwanya kidogo wa ubaguzi. Matokeo yake unakuta watu walio katika daraja moja wanaopata fedha za kitafiti wengi unakuta ni wa aina tofauti. Weusi wengi wanakuwa wanabakia pale pale kwa miaka mingi katika kiwango cha chini, lakini hata wakiendelea kidogo wanakwama sehemu moja. Na ukiangalia kitu kilichokwamisha sasa inakuwa ni fedha za utafiti au kuweza kuendelea kitaaluma. Ni tatizo kubwa hasa sio la wanasayansi, kwa kweli tatizo kubwa ni la kimfumo. Mfumo wa kufadhili sayansi, mfumo mingi ya, naogopa kusema hivi, hata ya kiserikali na mashirika mengi, una aina ya ubaguzi ndani yake, ubaguzi wa chini chini. Ubaguzi ni kitu ambacho kisheria hakiruhusiwi. Kwa hiyo kwa kawaida kuna ubaguzi wa wazi, lakini kuna kuwaga na ubaguzi wa chini, tunaita covert racism. Na unafikiri kwamba ni kipi hasa kifanyike ili wanasayansi pia na Waafrika waweze kuwa mashuhuri duniani? Hili jambo la kwanza lilofanya Royal Society ni kubwa, ni muhimu sana. Hili ni jambo kubwa sana kwa kweli, kwa sababu kama shida ilikuwa ni fedha za utafiti, wao wanasema kwamba tutatoa nafasi tano kila mwaka kutoa fedha za utafiti. Hiyo ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hiyo fellowship itasaidia watu ile kupata ile kitu career progression, ukishaweza kuwa na mguu pale kwenye miradi na nini, hapo kwa kweli inakusaidia kuendelea zaidi. Kwa hiyo hiyo itasaidia kupiga hatua. Hiyo ndio kitu kikubwa sana ambacho kimekuwa kinazuia wanasayansi wengi weusi kuendelea. Afrika inalipatia kipaumbele swala hili hasa la utafiti wa kisayansi, na nchi ambazo zinajitahidi, na nafahamu kwa mfano Tanzania sasa hivi wanaongea kuhusu watu wakitoa machapisho wanazawadiwa kupata kiasi fulani cha fedha baada ya kutoa machapisho. Lakini mimi ningesema kwamba labda vitu machapisho ni matokeo. Nafikiri kitu muhimu sana fedha zikiwekwa pale kwenye miradi, kwamba mtu gani ana mradi mzuri sana ambao unaweza ukazalisha sayansi baadaye,
mtu gani ana mawazo mazuri ya kitafiti na kuwekeza kwenye ule utafiti, machapisho yatakuja kutokea. Labda wazo kwanza kwa wanasayansi, nasema Weusi wasikate tamaa. Ni Dr. Mwidimi Ndosi, mtafiti.